Mambo vipi? Karibuni katika video ya siku ya leo. Na leo tutaangalia vile vitu ambavyo huaminishwa. Nadhani kwa watu wengi ambao wamejaribu au wameshawahi kutaka kupunguza uzito wamekutana navyo. Iwe ni mtandaoni, iwe katika maisha halisi ambayo tupo katika mazingira yetu. Wengi tumekuwa disappointed, yani havina ukweli wala havijafanya kazi yeyote, yani tulipigwa. Kuendelea kupata video za aina hii, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo utakavyojua mnazihitaji zaidi. Hakikisha pia una subscribe na bofya kengele iliyoko pembeni ya subscribe, kisha ubofye kengele ya kupata notification. Cha kwanza kabisa ni mikanda ya kubana tumbo. Kwa wale mnaofanya biashara za mikanda mtanisamehe, lakini hiki ni kitu ambacho hakina ukweli wowote katika kupunguza tumbo. Ukivaa ule mkanda utakubana tu mwili wako, na kwa muda huo utaona tumbo lako limekuwa dogo, limejibana. Ngozi yako ni elastic of course, kwa ukivuta inavutika, ukibana inabanika. Hiyo haimaanishi kwamba size ya tumbo lako litapungua. Na huenda labda ukibana kwa muda mrefu unaweza kuona kama vile yani pamenywea au pamekazwa tu, ila haimaanishi kwamba umeunguza mafuta, wala haimaanishi kwamba kitambi chako kimeondoka. Ile mikanda haipunguzi tumbo. Sema sasa kinachotokea, wengi ambao huwa wanavaa hiyo mikanda ya kubana tumbo wanashauriwa kufuata vyakula na kufanya mazoezi. Hapo sasa ndipo wanapochanganya, kwamba wanahisi kadiri wanavyopungua, kadiri wanavyopata yale matokeo ni kwa sababu ya ule mkanda waliovaa. Si kweli. Kinachokupunguza wewe ni iko chakula ambacho umezingati, na ni hayo mazoezi ambayo unayafanya. Ingekuwa huo mkanda unapunguza tumbo, basi ungeendelea kula wali wako vizuri, ungeendelea kula vyakula vyako, chipsi zako na kiasi chako cha chakula kile kile, uendelee kunywa bia zako na soda na juisi zenye sukari nyingi kama ambavyo ulizoea kutumia, na usifanye mazoezi yoyote. Kisha mkanda huo naomba ufanye miujiza ya kukupunguza wewe tumbo lako. Haitakaa itokee. Utajibana na kujibana na kujitafutia kansa na matatizo mengine ambayo yanaweza kaibuliwa na wewe kujibana muda mrefu. So guys, huo ni uongo namba 1. Mikanda ya kupunguza tumbo haipunguzi tumbo. Haipunguzi. Wanaovaa mikanda wanafanya mazoezi. Kwa nini wafanye mazoezi kama ule mkanda unapunguza tumbo? Kiuhalisia hapo ni mazoezi na chakula ndio kinachokufanya nini? Kinachokusaidia, ila kwa kuwa umeambatisha na ule mkanda, unaona kwamba unapungua tumbo. Dawa za kupunguza tumbo, dawa maalum kwa ajili ya kupunguza tumbo. Dawa yeyote ile. Sitaki kutaja kampuni ya mtu. Na mnajijua wale wote ambao huwa mnauza hizi dawa na huwa mnanifuata nizitaje hapa kwenye channel yangu kwamba niwape watu watumie. Mimi huwa nakataa, of course. Sijali mnanilipa shilingi ngapi. Siwezi nikazipromote kwa sababu hazina ukweli wowote. Na kuna kampuni moja mimi pia niishi kuzijaribu kipindi na nahitaji kupunguza tumbo. Nilishajaribu. Nilitumia wala sikufuata chakula na sikuona mabadiliko yoyote. Kama hiyo dawa inapunguza mwili, basi sawa. Tumia hiyo dawa, endelea kupiga msosi uliokuwa unakula kama kawaida, usipunguze chochote. Halafu niambie hiyo dawa inakupunguzaje mwili. Cha zaidi, naweza nikasema vitu vingi ambavyo huwa unavisikia vinasemwa kama dawa, hata kama wanasema ni virutubisho, vina vitu ndani yake ambavyo vinachochea au vina boost tu process ya kupunguza mwili endapo utafanya mazoezi, utazingatia vyakula. Sasa kama utazingatia mazoezi na kuzingatia vyakula, kuna haja gani ya kutumia hiyo dawa tena sasa? Kwa nini usitumie tu vyakula vingine ambavyo vinachochea? Unalipia tena zinauzwa bei kubwa jamani. Yaani wanauza bei kubwa, sijui hata kwa nini. Ukishazitumia unambatanisha tena na vyakula. Unajinyima tena kula na umelipia hela
kubwa sana kununua hizo dawa. Yaani mara 6 hadi 10 ya bei za program zetu. Ambazo waje wauza dawa, wa comment, waniseme, wafanyaje, lazima nitasema ukweli. Hazina ukweli. Zinasaidiwa na vitu vingine, sio zenyewe kama zenyewe. Yeah. Na kitu kingine ambacho hakina ukweli kuhusu kupunguza mwili. Kunywa maji ya moto kila siku asubuhi. Yeah. Nimekutana na hizi message nyingi sana guys. Kwamba John, mbona mimi kila siku nakunywa maji ya moto asubuhi lakini tumbo langu haliishi? Guys, kwani ni wapi mimi nilikwambia kwamba ile maji ya moto ukinywa peke yake yatakusaidia kupunguza tumbo? Ile maji ya moto peke yake hayawezi kukusaidia kama wewe kila siku unabugia vyakula vyako vile vile. Hayafanyi kazi namna hiyo. Yaani ni jumla ya vitu vyote unavyofanya siku nzima. Sasa kunywa maji yako ya moto kila siku. Afu endelee kula zako wali maharage sahani zako 3 kila siku. Anyways, whatever. Yaani chakula kile ambacho kina nishati lishe kubwa zaidi ya mwili wako unavyohitaji. Hauwezi kupungua media. Hauwezi kupungua. Yaani maji ya moto yatakusaidia kama vyakula vyako vya siku nzima viko sawa, na kama utafanya mazoezi itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo guys, maji ya moto hata kama utakunywa kila siku hayawezi yakawa na miujiza ya kusaidia ukapungua kama hautarekebisha vitu vingine. Kwa hiyo huu ni uongo kwamba maji ya moto peke yake yanakusaidia kupunguza uzito. Magic pill ambao ukinywa tu wewe bila kufanya kitu chochote unaendelea na bia zako na soda zako na sukari zako kwamba upungue, hiyo sahau, haipo, ni uongo. Okay? So guys, yeah, ni hayo mambo matatu tu na yapo mengine mengi ambayo tutaendelea kuyasema katika video zijazo. Hakikisha una subscribe, hakikisha una like video hii kama unahitaji zaidi video za aina hii. Video ikiwa na like nyingi ndivyo nitakavyojua mnazihitaji zaidi guys. And kwa wale ambao wanahitaji program kamili za mazoezi, nitafuta kupitia namba zangu za WhatsApp 0683836293. Mtumie ujumbe WhatsApp, utapata maelekezo namna gani unaweza kujiunga na hizi program. Okay? Love you guys. Tena katika video zijazo. Kuendelea kupata video za aina hii, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo utakavyojua mnazihitaji zaidi. Hakikisha pia una subscribe na bofya kengele iliyoko pembeni ya subscribe, kisha ubofya kengele ya kupata notification.